Na siku ya kwanza nimefanya muhadhara, watu umeitika, Wakristo na Waislamu. Maki siku ya kwanza tumeshasilimisha kama watu 15 na mapasta 3. Kila mtu alikuwa akija tu aya. Kila mtu akija aya. Unasemaje nataka kusilimu? Shahadu, shahadu, na kuona tu mudi. La. Yani watu wanaingia kwenye dini ya Allah. Basi yule bwana alivyopiga simu, akampigia RCO. Hivi mnakumbuka kuna askari mmoja mkubwa Mwanza alipigwa bunduki, mnamkumbuka? Yule alikuwa RCO, ndio alinipa kesi mimi. Siku hiyo watu wamekaa kwenye muhadhara, yamekuja yamepigwa mabomu. Mimi sijaenda. Maana huwa wanatangulia vijana. Mimi sijaenda, najiandaa. Pigwa mabomu huko, wanamtafuta Mazinge. Mimi nikaenda naenda na nyata. Nikaone kinachofanyika kitu gani. Basi mara nimekutana nao kama 3 hivi askari. Wakamwambia tunamtafuta Ustazi Mazinge. Hawanijui. Nikamwambia mnamtafuta nani? Ustazi Mazinge. Mimi simjui. Kidogo akaja pale askari ananijua, akasema afande, akafanya hivi, wakasema umemwona Mazinge? Akasema huyu hapa. Wakanikamata pale, walipiga sana. Piga sana. Wewe acha bwana wewe. Acha. Wakati huo bado kijana, alhamdulillah, naweza kukimbia mbio. Alhamdulillah. Wakaenda wakaweka jela miezi 6. Kumbe huko wanatunga kesi. Tumpe kesi gani huyu? Kamtukana Yesu, kataka kuweka sumu kwenye nani ya kiwanda cha bia, sijui nini. Angalia Mungu alivyokuwa fundi bana. Nyie Allah anatisha. Nimetoa aya hapa, intansurullaha yansurukum. Ukimnusuru Mola wako, na yeye anafanyeje? Ala kunusuru yangu. Tukasikilize maandiko kwa Sheikh Mazinge, wanakuja na wapiga andiko na nini. Bwana jela alivyosikia habari akanipiga marufuku. Hamna kukusanyika na wafungwa, unakaa peke yako. Nikamwambia hakuna tatizo. Hakuna tatizo, haki ya Mungu. Basi kawa vitu na kweli watu tunapeana visitors, wananiletea vyakula Jumapili. Visitors mnajua wanapelekea wafungwa kama hapo mnawapelekea wafungwa chakula. Sasa mimi nilikuwa natoa chupa za chai, mandazi, sijui sambusa na nini. Na mimi nagawa jela nzima, Wakristo Waislamu. Waislamu wanaomba dua, ya Rabbi mjalie Ustazi Mazinge atoke jela. Wafungwa nao wanaomba dua, ya Rabbi msaidie Ustazi Mazinge abaki umumu. Yaani waendelee kula chapati. Hawana adabu wale watu wale. Tumetoka mbali sana. Tumetoka mbali, haki ya Mungu, mbali. Nikimuona mtu anachezea Uislamu, ana hela, alafu anauchezea Uislamu. Yaani wewe una hela, alafu unaenda motoni, wewe akili una. Akili zako hujazitumia vizuri. Hela uliyokuwa nayo ndio inakufanya utafute pepo. Utajenga msikiti, utasaidia mayatima, utasaidia wajane, utachota maji msikitini, utalipia umeme, utakwenda hija. Au unaongopa jamani? Hela ndio chanzo, mali. Ndio maana mali Mungu akasema bi amwalikum wa anfusikum. Siku hiyo naambiwa Ustazi Mazinge, leo zamu yako ya kwenda jela, ya kwenda mahakamani. Nikasema alhamdulillah, natoka. Walivyoniambia vile tu. Basi siku ile kaletwa shahidi wa kwanza mahakamani. Anaapa mbele ya mahakama, ushahidi nitakayotoa utakuwa wa kweli. Muongo huyo haja kuwepo. Yaani kafundishwa aje atoe uongo. BP yule mwendesha mashtaka anasema, mheshimiwa, leo tunataka leo kesi ianze. Nikasimamishwa mimi na wenzangu 6 tuliokuwa nao. Sheikh, unasemaje, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Kwa hiyo nataka kusikiliza kesi nasemaje. Kapandishwa mtu anatoa ushahidi hapo. Sema na hapa mbele ya mahakama, ushahidi nitakayotoa ushahidi wa kweli. Mungu nisaidie. Wakati naongea tunaendelea. Ushahidi nitakayotoa utakuwa wa kweli tupu. Mungu nisaidie. Kaanza hebu tuambie ilikuwaje? Ambia nilikuwa napita katika uwanja wa Furahisha Mwanza. Ikawaje? Yaani yule askari anamuongoza. Nikamuona mtu mmoja anahubiri pale, anatukana sana.
alikuwa anatukanaje? Kasema mambo mengi sana. Akauliza, hapa mahakamani yupo? Unaweza ukamwangalia ukamwona, hebu kamguse. Akaja kanigusa. Eti kanitambua. Na unajua ukishatambuliwa mahakamani ujue jela hiyo. Akasema huyu kanitambua mimi, ngoja nimkomeshe. Nikainua mkono. Hakimu akasema, unasemaje shehe? Nikasema, mheshimiwa, nina tatizo hapo. Tatizo gani? 19 ABC katiba ya nchi. Katiba inasema kila mtu anayo haki ya kuhubiri dini ili mradi asivunje sheria, na serikali itakuwa nje na mamlaka hayo. Nikamwambia, mheshimiwa, unasemaje katiba? Akasema sawa. Nikasema, alafu sasa mheshimiwa, naomba unisomee kesi yangu. Akasema, kesi yako unashtakiwa umemtukana Yesu. Nikamwambia, ndio mheshimiwa, ndio kesi yangu hiyo. Kwa hiyo una tatizo gani? Nikasema, tatizo la shahidi. Vipi? Siye huyo. Nikamwambia, shahidi siye. Mimi nimemtukana Yesu, na muomba aje athibitishe matusi yangu yamemwathiri vipi mheshimiwa. Hakimu anamuuliza pipi, umemsikia shehe? Anasema nimemsikia. Hakimu anasema, sasa nataka niahirishe kesi ili mdai wa matusi aje athibitishe matusi. Unasemaje? Ilikuwa kazi hapo. Nataka nipange tarehe. Mnasemaje? Pipi anasema, mheshimiwa, mimi Yesu ndamtoa wapi? Hakimu anamuuliza, sasa kama mwenyewe hayupo, aliyeleta mashtaka haya nani? Wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, kaniachia hakimu siku ile. Kaniachia. Natoka nimeachiwa toka siku ile mpaka sasa niko free. Allah anatisha. 15 jela. Ndio nimeenda kumkuta mtu amefungwa mwaka 1970, ana namba ya kuingilia ya kutokea hana. Kafungwa 70, ana namba ya kuingilia ya kutokea hana. Angalia Mungu alivyoleta nani. Nimemfanyia dua, kaanza kutoka yeye, mimi nimebaki. Usifanye mchezo wewe. Mtu kasingiziwa sijui kafanya kesi gani, anasikia tu anaitwa fulani, umesamehewa, unakwenda nje. Ukimtegemea Mola wako, yeye ndio anayefaa kutegemewa kuliko kitu chochote. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tupe tunachokihitaji ya Rabbi, na utuhifadhi ya Rabbi katika mioyo yetu. Semeni wote amin. Amin. Naomba ni maana yake nini? Muhammad ni mwisho wa mitume na mwisho wa manabii. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja anasema yeye mtume, njaa inamsumbua. Hani kuulizeni nyinyi wazee wa Kirangi ambao mmekuwa na nyinyi watoto wa Kirangi na vijana wa Kirangi, kwa akili ambayo huendi darasani, Mungu anaweza kuleta mtume Mnyakyusa? Mbona hamtaki kunijibu? Mungu anaweza kumleta mtume Mnyakyusa? Yaani tuache kuelekea huku Maka, tuelekee Mbeya. Njaa tu. Haki ya Mungu njaa. Alafu Mungu alivyokuwa fundi, siku ya kiyama kama umedhulumu cha mtu unatakiwa umrudishie. Yule ni ana mamilioni. Yaani anawadhulumu mpaka wagonjwa alafu hawaponi. Kiyama analo. Wala sio kumtamani yule, kumonea huruma. Mabilioni ya watu wamewadhulumu. Anaanza kupata kifika kaburini tu kwanza. Anapokelewa kwanza, dhuluma kawadhulumu watu. Haki ya Mungu tena. Mtume Mwamposa. Kuna mwingine anaitwa Mtume Moses. Huyo ndio kaibuka juzi. Acha huyo. Yuko Mbagala anasema mimi Mungu kanileta nije kufufua watu wanayekufa ambao wana siku 3. Eti wakiwa na siku 3 yanafufua. Basi wakati anasema maneno haya, nyumba ya jirani kafa mtu ana siku 2. Anageuka huko, anakuja maiti iko hapa chini. Anambia huyu hapo, muombee huyo. Kasema haleluya, kwa jina nilopewa uwezo na Yesu. Inuka, kimya. Akapiga, inuka kwa jina la Yesu, kimya. Akajifanya kama anaangalia mbinguni, kimya. Yuko kimya sana. Naam. Asante Baba. Nakushukuru. Kumbe. Asante. Akasema mnajua nilikuwa naongea na nani? Akasema hatujui, nilikuwa naongea na Mungu. Wakati mimi nahangaika kumfufua huyo, kumbe Mungu amesema hawezi kurudi kwa sababu yeye kampenda zaidi. Waongo wale.
eti Mungu kampenda zaidi. Eti ambia wewe huyo kafa, huyo kaishaondoka. Wewe afufuke wapi? Nyinyi Waislamu, nyinyi si wasome wa Qur'ani? Allah anamwambia nini? Anamwambia nini mtume? Anamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun. Nimeisoma sahihi hakika wewe Muhammad ni maiti na wanaikufuata ni kina nani? Kufufuka mpaka kiyama. Mnafufuliwa, mnaenda foleni, kila mtu aulizwe alichokifanya. Kunkuti wasalimie Waislamu dakika 2 inshallah, alafu moja kwa moja umpe shekhe atufanye dua, kisha tusalimiane. Muda mliokaa wallahi unatosha kwa Allah, malipo tutapata makubwa siku ya kiyama. Wote semeni amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala hidayah wa ala alihi washabihi najum rashad wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumtakia ziada za khairi na rahma bwana mtume Muhammad, nimesimamishwa niwasalimie. Na nafikiri nimetimiza wajibu, au sivyo? Silikuwa salamu? Tumesalimiana? Si ndio mafundisho ya mtume? Si hadi mshatimiza wajibu. Na mimi hakuna la ziada, au sivyo? Kisha Allah, sababu wakati tena ushafika na wakati umekwenda sana. Tumeambiwa tukishaswali Ijumaa tufanye tawanyike fantashiru fil ardhi, au sio? Tawanyike katika ardhi kwa tafuta fadhila zake Mwenyezi Mungu. Sasa tukisema tuongeze tena hapa, kuna watu watachukia. Kuna watu wengine wanaswali Ijumaa tu, hana mpango na al-asri hapa. Maana tukija kuswali al-asri hapa woga tunaswali safu hizi. Sasa kuna wengine leo Ijumaa ndio washakuja kuswali Ijumaa. Wajibu wao wanajua Ijumaa, Uislamu wao Ijumaa mpaka Ijumaa. Muone bwana kanzu zinamlemeta namna hii. Sasa tukiongezea muda hapa al-asri wataona tumeswali pale Ijumaa ikaunga Ijumaa nyingine watakimbia kuja msikiti huu. Kwa hivyo inshallah Sheikh amesema nijitambulishe. Jina langu mimi naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti Thomas na Njonjo. Hili ni jina kamili na wala sio kitendawili. Nafikiri nimeeleweka vizuri hapo. Au nirejee tena? Naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti Thomas na Njonjo. Mimi kiasili ni Makonde jamani. Lakini nilizaliwa Morogoro, huko nimekulia Morogoro, nimesoma Kilosa huko. Na huko ndio tulikuwa tunafanya mambo yetu alhamdulillah. Lakini Mwenyezi Mungu anasema akimpenda mja wake faqihu fi din, basi na mimi ndio kanipenda, kwa hiyo kaniongoza katika dini inshallah. Kwa hiyo na mimi nimekuwa Muislamu, lakini hivi ninavyokuambia baba yangu kafa kapigwa msalaba kabisa. Unaona bwana? Inna lillahi, mtihani mkubwa, lakini sio huo, familia yote karibu wengi wao wako upande wa kushoto. Kwa alhamdulillah upande wa mama huku wengine wamekubali alhamdulillah, wameingia katika Uislamu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Basi inshallah ni hivyo. Mimi nimeambiwa tutoe salamu dakika 2 Sheikh, nimemaliza kwa idhini yako inshallah. Bwana maiki.